kachonjo. Nini kimetokea? Naona kuna hapa bwana, mimi nipaki pale kwenye kijio cha bodaboda mbona. Bahati mbaya au nzuri, hii gari ikawa imetoka huko ikafuta nini? Nyaya zile zikamishika kwenye gari. Bahati mbaya nguzo zikawa zimefanya hizo. Hivyo vuta zile nguzo zikawa zimekatika. Kama nguzo tatu kama mnavyoona mbona? Hizo nguzo tatu ziko dondoka, hiyo nguzo imekata barabara. Huo bodaboda alikuwa hajaona, mbona? Bodaboda alipotoka huko kwa kwanza ile nguzo ikabidi aiparamie na pikipiki. Ndio ajali kama unavyoona ya kwanza. Ametoka wa pili hivyo hivyo, wa tatu hivyo hivyo mpaka saizi hivi. Shot iliyotokea hapo mpaka saizi hivi atoelewe TANESCO bado hajafika, umeona? Na ni hatari. Kwa nini? Kwa upande wa usalama. Kwa sababu mpaka saizi umeme hiyo nguzo ina umeme na nguzo iko barabarani. Kwa hiyo tuko naomba TANESCO kama saizi hivi watakuwepo waongeze kutoa nini hiyo nguzo ili patikane usalama. Maana gari haziwezi kupita hata bodaboda wenyewe kama jinsi mona, mona ajali ile nyingine pale. Mona ajali ile pale. Thank you.